Jambo na karibu mpenzi mtazamaji ndani ya runinga pendwa ya Jogi, na siku zote nitambue kama na udha wako Joseph Gilisho. Na siku zote bila shaka nimekutaarifu ya kwamba nitakuwa nikukuletea yale ambayo yanakuhusu wewe na yale ambayo yanahusu jamii yako kwa ujumla. Leo hii uwepo wa runinga ya Jogi imehakikisha ya kwamba yanakuletea tu mambo muhimu muhimu. Ukiangalia kando yangu kuna bwana mmoja ambaye bila shaka ametulia, mkimwangalia anakaa yani amevalia nadhifu kabisa, anapendeza eh, ni mtanashati ajabu. Asante sana eh, ni msanii kutoka sehemu fulani. Tutaenda kuzungumza naye. Kumbuka leo hii tunavuka boda, eh? Tumekwenda hadi Tanzania. Manake leo hii yuko hapa ni msanii ambaye bila shaka yafanya kazi mzuri, atatueleza yeye ni nani. Manake naenda kumkaribisha na muda usiokuwa mrefu. Je, vipi namna uko salama ndugu yangu? Niko safi kabisa. Unaendeleaje bana? Niko safi kabisa. Nashukuru. Kwanza ningependa nikukaribishe, jisikie huru kabisa ndani ya show kubwa hii ya Jogi. Manake tutakuwa tukizungumza mawili matatu. Je, uko tayari bana? Niko tayari. Ehe. Kwanza ningependa tu tueleze kabla tujasema mengi, kwa niaba yule mpenzi ama kwa manufaa ya yule mpenzi mtazamaji, ungetangulia tu kwa majina yako, ingekuwa muhimu sana tu na itakuwa sawa. Karibu. Majina yangu naitwa King David Mbabe wa Goliati, ni Mtanzania original kabisa. Na nashukuru Mungu leo kukutana na Jogi TV. Ni TV nzuri sana, hata kule Tanzania tunaifuatilia sana. Asante sana. Umesema unaitwa King David, yes. Mbabe wa Goliati. Wa Goliati. Mpenzi mtazamaji, leo hii nimebahatika kukutana naye King David, eh? Yule ambaye umekuwa mkimsikia, mkimfuatilia labda kwenye maandiko matakatifu. Leo hii yuko nami hapa ambaye atatueleza anafanya nini na kwa nini umeamua kuwa na jina hilo. Kwa hiyo ndugu yangu, yes. Naona imekuwa mzuri sana. Kwanza nimefurahia. Mwanzo sijawahi kumwalika msanii yoyote tokea Tanzania, okay. Japokuwa ni inchi jirani hatujafika pale, lakini leo hii tumevuka pale, namshukuru Mwenyezi Mungu. Je, ningependa tu nikuulize ndugu yangu, manake maswali ni mengi leo hii tutakuwa tukizungumzia hapa. Je, safari yako tokea Tanzania kuja Kenya imekuwaje? Ni nzuri, nashukuru Mungu, safari imekuwa ni nzuri, japo ni ndefu lakini imekuwa ni nzuri na nashukuru Mungu nimefika salama. Asante sana. Je, imekuchukua muda kiasi gani? 11 hours, masaa 11. Yaani takriban siku nzima umeketi kwele kwenye gari? Kwenye gari, siku nzima nimeketi kwenye gari. Lakini yote 9-10 unaeneza injili. Asante sana ndugu yangu. Kwa hiyo labda safari ya kuja huko kueneza injili imekuwa na imekuwa nzuri. Yaani tumesema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo King David, kwa nini uliamua kuwa na jina kama hilo? Niliamua kuwa na jina kama hilo kwa sababu kuna kitu ambacho kiko ndani yangu kinafanana na cha yule King David, yule mfalme Daudi, yule mfalme wa Israeli. Kwa hiyo hata nilipozaliwa mzazi wangu indirect ni mchungaji, alionyeshwa moja kwa moja akaambiwa huyu mtoto muite Daudi na atakuwa mwimbaji. Kwa hiyo ni zile nyayo katika ule utabiri, na paka leo ndo jina likawa David, lakini ndo King David mwenyewe na ndo mbabe wa Goliati aliyemwangusha Goliati kwa jiwe moja. Kweli? Yes. Kwa hiyo kulikuwa na utabiri hapo nyuma kabla ya kuzaliwa kwako kwamba ukizaliwa utakuwa unaitwa King David. Ya, ilikuwa hiyo. Mzazi wangu baada ya alinipa hilo jina akaniambia nilionyeshwa maono. Kwa hiyo kadri nikiwa nakuwa alikuwa ananieleza jinsi Mungu alimuonesha na akaniambia kaa katika misingi ya uimbaji. Naam. Na Mungu atakutumia. Asante sana King David. Lakini tukijaribu kufuatilia pale kwenye maandiko matakatifu ni kwamba huyu David ni kwamba yeye alianza kuonyesha akiwa mdogo tu kwamba ana uwezo wa kufanya mengi tu. Tunaona akiwa akilisha mifugo huko. Je, utatueleza safari yako imekuwaje na ukagundua vipi wewe mwenyewe una kipawa ya uimbaji? Nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana. Kweli? Nimeanza kusimama jukwani nikiwa na miaka at least 5, 6, 7, nikiwa nasoma nafundisha kwaya. Kile kipawa kiliendelea ndani yangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani. Kweli. Si kuigiza tu, ni automatically. Yes. Asante sana King David. Na kufikia leo hii umeweza kurekodi labda tuseme nyimbo ngapi hivi? Na nyimbo zaidi ya 50 na albamu 4 na ni zote ni za video. Kweli? Ya, kwa hiyo ni safari nimeanza toka siku nyingi na bado inaendelea. Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mungu nina albamu 4 na bado safari inaendelea. Ndiyo. Yes. Asante sana King David. Hongera na kazi nzuri sana. Pengine labda niulize tu tena kufikia leo hii baadhi ya changamoto kama msanii ambazo bila shaka umeweza kukumbana nazo katika safari ya uimbaji ama kwenye industry ya muziki ni kama zipi hivi? Itakuwa nzuri ukiweza kutuwekea wazi. Changamoto zipo na hakuna kitu kizuri ambacho hakina changamoto. Kweli. Na mimi ninazoamini changamoto ambazo nimepitia kwa sababu nimejua niliitwa. Kweli. Na ilikuwa ni sababu niwe muimbaji, kwa kukata tamaa ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ngumu. Lakini changamoto zipo, zipo tena nyingi. Tena kwa mtu ambaye umeitwa ndio inakuwa ngumu tofauti na yule ambaye hajaitwa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na ni nyingi sana. Nikisema tueleze hapa ni paka kesho. Kweli. Lakini cha kushukuru Mungu tunapambana na changamoto. Kweli. Na paka hapa tulipofika tunaamini kwa sababu ya yeye. Ndio. Yes. Asante sana King David. Mpenzi mtazamaji, leo tunafanya mafunzo kando na mahojiano ni kwamba kupambana lazima katika maisha kwa sababu kila kizuri haikozi changamoto. Tunaambiwa tokea na tunaambiwa maono hayo na msanii wetu toka Tanzania. Asante sana King David. Na je, wewe uliweza kujua vipi ama uliweza kuja Kenya kwa mara ngapi hivi labda pengine?
Kenya nimekuja mara nyingi, lakini nashukuru pia Jogi TV kwa kunipa nafasi kuniita nikakutana na nyinyi. Nimekuja mara nyingi, nimealikwa mara nyingi. Kenya nimezunguka sehemu nyingi sana. Kweli. Lakini nashukuru Mungu kwa kunipa hicho kibali. Kenya sasa pamekuwa sasa ni kama nyumbani. Muda mwingi napigiwa simu. Hata ni Jogi TV mmenipigia simu. Kwa ni jambo la kushukuru Mungu. Ya, kwa ni jambo la kushukuru Mungu na nimefurahi kwa uwepo wenu. Asante. Na naamini ni channel kubwa sana na itafika mbali sana. Asante. Yes. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wajua safari ya kwenda mbali tunasema uanza kwa hatua moja. Yeah. Kwa hiyo ndugu yangu, kule Tanzania ndiko ambako tunaamini ya kwamba Kiswahili imeweza kukolea pale. Je, katika uimbaji wako labda ama muziki ambao unafanya, unaimba pia Kiingereza ama Kiswahili ndio kingi manake ndio? Nina nyimbo za Kiingereza, hata ukiingia kwenye channel yangu zipo. Kwa hiyo ninachanganya Kiingereza na imba Kiswahili. Kweli. Kimeru tu cha huko ndo siimbi. Lakini ukinifundisha utaimba. Utaimba. Una talanta ndugu yangu, heko na hongera. Na basi niseme tena hivi, ndugu yangu, wajua umesema toka Tanzania, hujatueleza enyo sehemu ambao umetokea pale Tanzania ni wapi? Mimi ni Mnyeramba, mzaliwa wa Singida, lakini kwa sasa naishi Arusha na makazi yangu ni pale na biashara zangu ziko pale pale Arusha. Kweli. Yes. Asante sana King David, tunasema Mbabe wa Goliati. Yuko nami hapa leo hii, nasikia nimefurahi sana kukutana nawe ndugu yangu mwenyewe. Nimefurahi tu manake sijawahi kufanya show na msanii yote tokea Tanzania. Naamini leo hii manake nimevuka boda. Tayari nitafanya na wasanii wengine. Wajua tunasema tunaanza nyumbani kwa majirani alafu tuende kule Marekani. Asante sana. Basi ndugu yangu, niulize tu swali lingine nzuri kabisa jepesi. Wajua napenda tu uweze kuzungumzia ile manake sisi bado ni vijana, sisi bado tuna safari ya mbali. Sisi ndio bado tunategemewa na nchi zetu ili tuweze kujenga. Manake si vijana tuna nguvu. Je, wewe unaonelea vipi manake tunaona vijana wengi wanazidi kupotoka? Je, ungeweza kuwapa ombi ama nasaha gani wale vijana wetu ambao bila shaka wanazidi kujiingiza ama kujihusisha na mambo mengi tu? Kwenye hii dunia hakuna kitu kizuri kama kipaji. Kweli. Na ukishajua kipaji chako hutalala njaa. Kweli. Ukishajua kipaji chako hutahangaika na vitu visivyo vya msingi. Kweli. Kuiba nini? Ukiangalia hata vipaji ndio, hata ukiangalia duniani wacheza mpira wanalipwa sana. Kile ni kipaji. Kweli. Umejua nini unacho moyoni. Ndio. Kuna waimbaji wengi wanapokea hata kule kwetu Tanzania, waimbaji wengi wa gospel. Kweli. Na wengine wengi. Ndiyo. Ni kwa sababu wamejua kipaji. Ndiyo. Kikubwa ushauri kwa vijana wengi, maana vijana wengi ndio wanapotea kwenye anasa, kwenye nini. Ndiyo. Fanya kile kitu ambacho unaona ni kipa, yani ni kitu chako na dhamira ya kufanya. Kweli. Na katika hicho hiyo dhamira ya kufanya ifanyie kazi. Ndiyo. Si tu anza hata kama unapigwa vita. Ndiyo. Endelea. Kama wewe unaona kabisa dhamira yako ni kitu fulani, ni kuimba, imba. Kweli. Kama unaona nani dhamira yako ni kitu fulani, rubani, hebu ifanye ile kazi. Kama ni kusoma, soma, isome ile. Sio unalipuka tu umeona mtu fulani kafanikiwa unafanya hivyo. Ndiyo. Unaona wewe huyu ni wewe ni mwandishi wa habari unamfuata. Kila kitu kinaenda na misingi na mipango. Kweli. Na kikubwa ni uvumilivu. Ndio maana mtu asipokuwa mvumilivu akiona sina hela anaenda naiba. Ndiyo. Anafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kweli. Kikubwa fanya kile kitu ambacho unaona kinampendeza Mungu. Ndiyo. Na ni kipaji chako, ni dhamira kutoka ndani. Kweli. Ufurahie. Wewe mimi nafurahia kuimba, unafurahia uandishi wa habari na ndio unapata kula, maisha yanaenda. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho unaona kwako kina msingi na manufaa, ushawishiwi na mtu, ni kitu ambacho kutoka moyoni. Ndiyo. Na uwe mvumilivu kwa kila hatua unayopiga. Asante sana. Yes. Mpenzi mtazamaji, ni mafunzo tu tutakuwa tukielekezana hapa ndani ya Runinga Pendwa ya Jogi. Muhimu ni kukuletea wale ambao bila shaka tumesema yanakuhusu wewe, yale yanakuhusu wewe na yale yanahusu jamii yako. Muhimu ni ili uweze kupata nafasi ya kujifunza mengi tu. Tumesema ya kwamba uvumilivu muhimu sana na kujituma. Iwapo una talanta pale ama kipaji Mwenyezi Mungu amekujalia, wayafanyie kazi. Yes. Umetupa mfano wachezaji wapo wanalipwa pesa nyingi tu sana kuingia pale dakika 90 alafu wanapata pesa mengi. Kuna wachezaji wanacheza tu. Kweli kweli. Wanalipwa. Kweli. Yeah. Na basi ndugu yangu, manake wewe ukiwa Kenya sio unajisikia nyumbani. Na bila shaka ni nyumbani kama ambavyo ulisema. Ningependa uweze kuwatambua wale wachungaji ambao wamekuwa labda kualika kwenye mikutano na hadi kufikia leo hii umeweza kuhakikisha tu umejisikia huru kabisa wewe uko nyumbani. Tunaye Mwembia, rafiki yangu sana. Yes. Amenialika kwenye mikutano. Kweli. Yuko Bishop Kaliti. Kweli. Kuna bishop yuko Nyeri anaitwa Wanyohi. Kweli. Kwao ni marafiki zangu wengi sana ambao ananialika. Kwa hiyo ni hao kina pastor kama hao baadhi. Kweli. Lakini na kuna wengine wengi sana. Ndiyo. Yes. Na leo hii katika kwa uwepo wa Runingo ya Jogi inamaanisha kwamba wewe utazidi kusifika, utazidi kutambuka. Manake hapa ndio kikao kwa wasanii wote tu. Sama. Na tunawakaribisha wale wengine wajapata kufika. Manake tunaye King David. Tunasema King David to the world. Lazima utembee dunia nzima. Yes. Si hapa tu Kenya, Tanzania. Naamini ya kwamba labda umeikutembea sehemu nyingine kando na Kenya. Yeah, nimetembea Uganda. Kweli. Nimetembea Kenya.
lakini nashukuru Mungu na mimi kuna sehemu zingine naendelea kuvuka. Kweli. Nitavuka. Kweli. Yeah. Ah, basi bila shaka mpenzi mtazamaji, tunamshukuru sana msanii wetu King David. King David, labda pengine labda niulize tuje, unaichukulia vipi uhusiano ya Wakenya na Watanzania labda pengine? Naona uhusiano wa Kenya na Watanzania ni uhusiano mzuri sana. Kweli. Umekuwa marafiki, ndugu, hata marais wanaopita wanaokuja wanazidi ku ule urafiki wa Kenya. Yani Tanzania na Kenya ni marafiki, yani ni unapenda. Yeah, napenda ni urafiki, undugu, hata serikali zetu zimeweka ule urafiki, undugu, hamna uadui. Napenda, ndio maana kuja Kenya kama nyumbani. Tunapiga story tu. Yaani na like ya home, like at home, yani kama nyumbani tu. Yes. Yeah, kwa hiyo nasikia furaha na nafurahia uhusiano wetu. Kweli. Yeah. Lakini unajua nitakuwa la muhimu pia tukijua jina lako binafsi, yani kando unakuwa jina ya usanii unajiita King David. Maana tunamjua ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana kumwimbia Mwenyezi Mungu. Ningependa tu tuwekee wazi, itakuwa muhimu sana ndugu yangu. David hivyo hivyo. David William. David William. Kwa hiyo hapo ni King David, ni vile tu la usanii King David, lakini ni David William. Yeah, hivyo hivyo. Ah, nashukuru sana ndugu yangu na nimefurahi sana kukutana na wewe. Yes. Je, unaona kuna ule msanii labda pengine alikupa motisha ya uimbaji? Labda unajua tulipokuwa tunapozidi kuwa sisi katika safari ya maisha, unapata kuna msanii ambaye labda alikuwa akifanya muziki tu na ukafurahi ukasema mimi nami ningetamani labda siku moja niwe kama fulani. Kwa hiyo alikuwa anakupa nini? Mshawasha tu unajisikia kwamba unaweza kaimba. Je, unaweza kumtambua? Yeah, katika mimi wakati kabla sijaanza kuimba nilikuwa najifunza pia kwa watu. Kipindi hiyo nikiwa mdogo tulikuwa tunatumia sana kanda za kina Rose Muando. Kweli. Tunboni Mwaitege. Kwa ni waimbaji ambao nilikuwa nawafuatilia. Mimi napenda nyimbo za kucheza sana. Kweli. Kwa nilikuwa namfuatilia sana Rose Muando. Naam. Namfuatilia Boni Mwaitege. Naam. Na yeye kwa hiyo ndio maana ukiona hata mimi ukinikuta stage ninacheza kweli. Una dance kweli. Eh, nacheza kwa sababu pia naangalia kule, lakini baadhi yao naendelea kujifunza pia kwa wengine, si kwa wale tu. Kweli. Unajua maisha na yuko naangalia na wengine wanafanya hichi, naona boresha muziki wako vile mashabiki wanataka na vile unaona ni sawa. Kweli. Kwa hiyo Rose Muando nampenda. Boni Mwaitege wale wakotu, yani asilimia nyingi za wale watu waanzilishi wa muziki na wafuatilia kina Mbwene. Kweli. Nini wote wa Tanzania. Kweli. Eh, napenda muziki. Hata wakati mwingine nakuta huku Kenya nako nafuatilia. Eh, hivyo mambo. Hapa Kenya unamtambua msanii yupi ambaye anafanya muziki wa gospel hivi labda? Kuna yule anasema sababu ya mateke. Na kuna mmoja anaitwa anaimba mdada mdada anaitwa nani? Jina limenikimbia. Anaitwa ameimba sana ni star huko Kenya na kweli. Wa gospel. Asante sana ndugu yangu kwa sababu unawatambua, na Rose Muando umefanya kazi mzuri, manake kazi umekuwa ukiifanya, tumekuwa pia ukiwalea wale wadogo na ambao leo hii ni ndo wanafanya kazi mzuri kueneza injili kila sehemu. Asante sana. Na ndugu yangu nikukumbushe tu hapa mahali ambapo tupo, labda sehemu ya Laikipia, kuna wasanii ambao bila shaka wanafanya gospel huku, ningekutajia tu na najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu labda mtakutana nao, mtashirikiana nao. Pengine mimi nikutajia kuna msanii kwa jina Lydia na Shame, kuna mwingine anaitwa Oinoti Lema. Sawa. Kijana wapa nyumbani, kuna mwingine anaitwa Jospat Kaso. Jospat Kaso ni kijana mdogo sana, anazidi ukua. Unamjua eh? Naomba umshikilie mkono bana, muweze kusonga pamoja. Hakuna shida, ni rafiki yangu, hata tuna collab naye. Nadhani mwaka 2023 tunaingia hii, tumepanga tufanye collab. Na naamini tutakuja kuipiga, tutai promo hapa katika Jog TV. Yes. Na naamini itafika mbali kwa sababu Jog TV inazunguka dunia nzima. Kweli, kweli. Kwa hiyo naamini subirini tu tukimaliza tutaita kwa ajili ya interview. Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, itakuwa nzuri sana, najua tu kila kitu itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo msanii wetu hapa King David ameweza kutuahidi kwamba yuko tayari kushika wasanii wadogo chipukizi mkono, ameweza kutuahidi yuko tayari, wamepanga mikakati na Jospat Kaso watakuwa kiangusha mziki, itakuwa ni collab moto sana mwanzo. Msanii wa hapa nyumbani Kenya na jirani kule Tanzania, tunasema itakuwa moto sana. Kwa hiyo ndugu yangu nimefurahi sana. Na ukirudi kule nyumbani wasalimie ndugu zetu ambao bila shaka wanaishi pale Tanzania, waambie tunawapenda sana na tunawakaribisha ndani ya Runinga Pendwa ya Jogi, wafike hapa. Najua wasanii wapo wale pia ambao wanazidi kuinuka. Je, wewe unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba wanazidi kukuza ndoto zao? Ina studio ya audio inayorekodi. Kwa hiyo mara nyingi nawasaidia. Inaitwa KD Record. Iko Arusha. Kwa hiyo nimetengeneza hiyo kwa ajili ya kuwasaidia. Na ninawakaribisha wote. Naam. Wakaribie. Naam. Hata kuna ambao wako Kenya wanakuja kurekodi na kweli. Studio ya audio na video. Naam. Kwa hiyo nina mikakati ya kuwasaidia. Kweli. Hata Kaso anakuja studio kwangu tunafanya kazi. Hata kuna ambao wa Kenya wengi sana. Naam. Wamesha kuja, wamerekodi. Na je, unalipisha pesa ngapi hivi? Pengine itakuwa muhimu sana wakijua, manake pesa ya Kenya na ya Tanzania tunatofautiana sana kidogo, labda tuweke wazi. Pesa ya huko
Yani kila kitu nimeongeza. Naweza ngataja bei mwingine akaona ni kubwa, mwingine ni ndogo, lakini kama wanataka nitawapea namba yangu. Hata nitafuta tu. Kweli. Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa ni kusaidiana na kufikia malengo pale. Hatuangalii biashara, tunaangalia utu pia kwanza. Asante. Nashukuru sana King David. Na je, kwenye mitandao ya kijamii pale wataweza kukufuatilia kwenye tovuti labda Facebook pale, kuna YouTube pale. Wasanii wanaweka nyimbo zao pale. Je, ningependa wale wapenzi watazamaji hapa nyumbani Kenya na ndugu zetu pale Tanzania waweze kukusupport pale kwa kufinya ile kengele ili kila kitu itakuwa sawa sawa. Maanake kila kitu itakuwa shwari tukizidi kusupportiana, kuinuana. Ningependa uweke wazi tu alafu watakufuatilia pale na itakuwa mzuri. Nashukuru sana. Kweli. YouTube natumia jina la King David Mbabe wa Goliati. Una subscribe, unagonga ile kengele na una like na una share na yajayo yatafurahisha. Kweli. Lakini pia Facebook King David hivyo hivyo Mbabe wa Goliati. Instagram King David Mbabe wa Goliati. Wale wa TikTok wa dada King David Mbabe wa Goliath. Kwa hiyo ni mambo ni kama hayo. Nitashukuru ukifanya hivyo, ukinifollow YouTube, ukalike, ukashare, ukasubscribe na ukagonga ile kengele. Nitashukuru sana. Ukifanya hivyo, nitakuombea makubwa juu ya maisha yako. Kweli. Yes. Basi mpenzi mtazamaji, ukibonyeza tu kengele hicho basi bila shaka anapopakia mzigo, wewe utakuwa kwanza kupata. Usibaki nyuma. tunasema King David Mbabe wa Goliath. Ndio huyo hapa yuko nami leo hii na bila shaka ningependa tu ndugu zangu nikwambie yani ndugu yangu nikwambie unaporudi pale nyumbani nikutakie safari nzuri, Mwenyezi Mungu ambaye alikuongoza kufika Kenya, pia kuongoze andamane nawe hadi ufike kule nyumbani Arusha. Umesema Arusha sio? Nashukuru Mungu. Naam. Na naamini nitafika salama. Naam. Lakini kabla ya kuaga tuwapigie kapera kadogo. Kidogo unajua ndio waamini leo hii nimekutana na msanii. Ningependa wewe mwenyewe uweze kuadhibitishia labda kwa kuguza tu muziki kidogo hivi. Tuguse muziki kidogo. Kuna new track imetoka hivi inaitwa Gospel Iendelee. Inasema naimba gospel, gospel, gospel. Unasema iendelee. Sawa eh? Haya, naimba gospel, gospel, gospel. Iendelee. Nasema gospel, gospel, gospel. Iendelee. Hakuna wa kuizuia iende, yani ni kama maji iendelee, usipoyanywa utaoga iendelee, sharti lake ni moja tu iendelee, nani aipinge iendelee, nani aizuie iendelee, ukitaka kufa iendelee, embu zuia injili iendelee, injili kama mafuriko iendelee, wezi zuia kwa mkono iendelee, gari limewaka iendelee, iyo mbele kwa mbele iendelee, wasipokubali moyoni watakuwa. Asante sana ndugu yangu. Tunaweza tukaimba mpaka kesho eh? Kwa hiyo basi nimekushukuru sana, lakini kabla tusahau itakuwa muhimu wakihitaji kukufikia labda kule Tanzania, ningependa uweke namba yako wazi tu, itakuwa la muhimu sana. Namba yangu ni 07 wanaanza na plus kama wako kini +255 769 83 4270. Kweli. Ningependa sasa useme kwa lugha ya kule Tanzania. Napenda sana Kiswahili chako bana. Unaanza na +255 aya plus jumlisha sasa si Kiswahili. Jumlisha 255 769 83 4270. Asante sana. Asante sana King David. Mwenyezi Mungu akubariki. Mpenzi mtazamaji, plus tunasema jumulisha. Jumulisha. Imekuwa nzuri hii. Ni show nyingine moto kabisa. Nimeshukuru, nimefurahi kukutana nawe King David. Mungu akubariki, akuongoze katika safari ya maisha, akuzidishie hekima, akuzidishie maarifa zaidi ili unapoelekeza jamii nazi wapate kuwazi mabaya na kumfuata Mwenyezi Mungu. Tunasema mabaya hayawezi kuzuia injili ama gospel ifanye nini? Hatuwezi tukazuia imani na mafuriko. Huwezi zuia kwa mkono. Kweli? Lakini usipokubali machoni, moyoni utakubali. Asante sana. Kwa hiyo tunakubali gospel iendelee. Hapa Kenya tumekubali, Tanzania wamekubali, dunia kote watakubali. Manake tunaye King David hapa Mbabe wa Goliath yuko tayari kuzunguka dunia nzima. Asante ndugu yangu. Ashkuru. Na kila la